mkuu wa kesi ya ufisadi dhidi ya wakili Paul Gicheru katika mahakama ya kimataifa ya ICC, hajulikani aliko. Shahidi huyo wa nambari P0397 alitarajiwa kuwasilisha ushahidi katika mahakama ya ICC dhidi ya Gicheru, akisema kuwa Gicheru alijaribu kumhonga ili kuzuia ushahidi dhidi ya kesi ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Shadra Kariri ana taarifa hii. Ofisi ya mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya ICC imethibitisha kutoweka kwa shahidi anayetambulika kwa nambari P0397, ambaye alitarajiwa kuwasilisha ushahidi wa kesi dhidi ya wakili Paul Gicheru, akisema kuwa Gicheru alijaribu kumhonga ili kuzima ushahidi wa kesi ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Shahidi P0397 anasemekana kuwasiliana na mahakama ya ICC katika mwaka 2014 kwa mara yake ya mwisho. Kaimu mwendeshaji wa mashtaka katika mahakama ya ICC James Stewart amesema kuwa juhudi za mahakama ya ICC kumpata shahidi huyo bado hazijazaa matunda. Shahidi P0397 alikuwa shahidi mkuu katika kesi ya mchafuko wa ghasia baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambayo ilimhusisha naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Sang kwa uchochezi. Ruto pamoja na Sang walishtakiwa kwa uchochezi pamoja na kufadhili vita vya mauaji katika ghasia za baada ya uchaguzi zililolikumba taifa la Kenya katika mwaka 2007 na mwaka 2008. Shahidi P0397 aliambia mahakama ya ICC kwa wakili Paul Gicheru alimwahidi kumpa shilingi milioni 5 ili kumzuia kutoa ushahidi, ila Gicheru alimpa shahidi huyo shilingi milioni 1 pekee. Mahakimu watatu katika mahakama ya ICC waliafikia uamuzi wa kumfungulia Gicheru mashtaka kwa kujaribu kuharibu ushahidi. Shadra Kareria, Look Up TV, Nairobi. Na mtazamaji, tukiwachana na hayo na kuangazia